Mambo, customer. Habari ya wewe. Na hivi unalala, hii ni pilo ama ni nguo unauza? Ni nguo unauza? Hebu nataka nguo hapa. Nimtafutie kijana. Hebu kidogo. Kama hii unauzaje? Nauza bana. Ngapi? Bana. 100. Okay, uwezi kata? Bali nikikata ni 80. Ni 80 bob? Okay. Nikuwa nataka tu nijue bei. Umesema ukikata ni 80 bob. Sasa hizi zote zinakuwa pesa ngapi hizi? Ziko ngapi? Hizi zilikuwa 25, but kwa mwingine amechukua 2. Okay, zimeenda. Kama nguo hizi, tuseme kwa mfano, ukienda kuzinunua, unachukua na pesa ngapi pale? Nikienda? Kuzirangua kule, kuchukua kwa jumla. Nikichukua kwa jumla, nawaza na... Kama hiyo umeniambia ni hii ni ya 100, ilikuwa wapi? Okay, this one. Yeah. Unisema hii ni 100. Yeah. Ukienda kuchukua kule, wanakupea na pesa ngapi? Wanachukua na 50. Oh, 50 shillings. Sasa ulianza aje hii... Nini ulianza na pesa ngapi stock? Nilianza na 300. Umeanza na 300. Ulianza lini? Nimeanza tu juzi. Umeanza juzi. Okay. Sasa kuna kazi nyingine unafanya ama ni hii tu? Kwa siku unaweza uza ngapi? Nguo ngapi? Kwa siku unaweza uza moja ama mbili. Sasa zingine unatoka bila. Kama sasa, gari. Ukitoka bila unajisaidiaje kwa nyumba? Sana na mama na sasa. Zingine na kopesha chakula. Deni. Na mzee yako wapi kama yuko? Mzee yako lakini anaenda huko. Huwa anaenda Kaloleni. Okay. Yeye akikuja yeye ana. Kwani anafanya kazi gani? Ya? Oh, mtu wa boda. Okay. Ako na miaka mingapi? Nani? Huyo mzee. Ni mkubwa lakini si sana. Kuna watoto? Mtoto mmoja. Anaenda shule ama bado mdogo? Na ulishampeleka? Sinda kwa shule. Okay. Sasa, umesema mzee analeta kidogo, saa zingine anakosa. Saa zingine anakuja. Anakunywa pombe. Pole. Sasa, na nyumba unaishi, nani analipa? Ni wewe unalipa? Na hii kazi. $2,500. Mwezi umeisha, utalipaje? Na umesema saa zingine ukija unakosa kuuza, na pia chakula pia ni shida. Okay, landlord. So, madam, nataka nikusaidie kidogo. Umesema hii ulianza na 300. Nataka nikusaidie kidogo, ulete variety. Unaweza leta zile jacket za watoto kidogo pia. Unaweza leta vitu kama vest, si ndio? Socks. Ulete variety. So, kama hii ulianza na 300, nataka nikupe stock nyingine uongeze juu. Sikuwa nataka nguo, nilikuwa nataka niingie tuongee story. Mi bado sina kijana. Yeah. So, okay. Lianza hii na 300. Bo, sabu hii ni pesa ngapi?
Mbona unatetemeka? Okay. 550. 550. Good. Ukiongeza hii to 600. 600. Inaweza leta hivi mara mbili, mara mbili. Sasa ukiongeza hiyo bu mara mbili na kwa mara tatu. Okay, good. Hebu chukua hii. Ukiongeza na 600 hiyo ni 1500. Okay. Umesema mzee kuna chakula anapenda gani? Anapenda chakula gani mzee? Kwani analeta? Okay. Okay, so do this eh. Nataka uende uongee naye vizuri leo na umpikie huyu samaki kama anapenda. Hii ni yake ya samaki ya mzee, okay? Yo 500 eh. Then yo ni 2000 sasa. Sindio? Let me see. Okay, bu sabu hii, ebu hesabu hii kando. Ebu sabu hiyo kando. Ngapi? Hiyo ni? Hebu hesabu vizuri. Uh-huh. 11. 1100. Okay, add to that. It's 2100. Ukiongeza hii 500, hiyo imetosha nyumba hii mwezi. Tumesema ni 2500. Hii imetosha nyumba hii mwezi. Alafu ile ilikuwa 1500. Ile utaongezea stock, umesikia? Hiyo ni 2500. Enda uweke vizuri hiyo. Mzee asijue kuna hiyo pesa. Alafu ile utaongezea stock ile 1500. Alafu hiyo 500 utampikia samaki kama anapenda. Alafu utaongea na yeye mzuri. Umwambie akupe support weni bibi yake. Unaona? Then ongeza na hii 500. Sasa hiyo weka akiba. Yo, enda usave hiyo. Ukiwa na shida na nguo, utaongezea stock. Okay, sasa stock ni 2000. Hiyo ingine ni nyumba 2500. Na hiyo ya mziki. Total, 6000. Sindio? It's a thing 6000. Hiyo nimekupea. Hiyo, sasa ziweke pamoja. Uone vile uta divide. Lakini ya nyumba make sure umelipa. Usifungwe. Wasi kufungia nyumba. Sawa. Okay. Sasa ziweke pamoja. Sasa total ni how much umejulimisha zote? 6,000. Hiyo ni yako. Naomba ufanye kazi. Usaidie mzee, usaidie familia, usaidie mtoto. Sawa. Na nimeshukuru. Next time mami. God loves you. Karibu.